Naam, wakati vuguvugu la Linda Mwananchi la upinzani likiimarisha kampeni zake katika eneo la magharibi ya nchi kupitia mikutano mikubwa iliyoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mjini Bungoma, Rais William Ruto na washirika wake walikuwa na shughuli sambamba za kisiasa magharibi ya nchi. Rais akihudhuria ibada ya kutawazwa kwa askofu wanne wa dayosisi ya ACK Katakwa katika kaunti ya Busia, huku waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya pamoja pia na baadhi ya viongozi wa ODM wakifanya mikutano ya kisiasa huko Malava kwenye kaunti ya Kakamega katika kile kilichoonekana kuwa juhudi za pamoja za kukabiliana na kampeni za vuguvugu la Linda Mwananchi katika eneo hilo. Violet Auma alihudhuria ibada hiyo ya kutawazwa na sasa anaripoti kutoka Amagoro, kaunti ya Busia. Ushindani wa kisiasa wa kutafuta ushawishi katika eneo la magharibi mwa Kenya ulijitokeza katika nyanja tofauti Jumapili. Wakati Sifuna akiongoza mkutano wa kisiasa wa Linda Mwananchi mjini Bungoma, Rais William Ruto alikuwa Amagoro, kaunti ya Busia, kuhudhuria ibada ya kuwekwa wakfu na kutawazwa kwa askofu wanne wa dayosisi la ACK Katakwa, Askofu Daktari Vitalis Job Ekuru. So help me God. Uko na bahati askofu, unajua kupata 10 bila break sio rahisi bwana. Sisi wengine tunang'ang'ana kung'ang'ana. Akihutubia wananchi baada ya ibada hiyo, Rais Ruto aliukosoa upinzani akisema kuwa viongozi wake hawana ajenda ya maendeleo, akijitetea kuwa ana imani na rekodi ya maendeleo ya serikali yake kumkabidhi ushindi katika uchaguzi mkuu ujao. Mimi sijaanza kampeni. Wacha niwapatie hao jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema. Rais aliandamana na viongozi kadhaa wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Pia alitetea mpango wa nyumba za bei nafuu, akiwashutumu wanaoukosoa kwa kile alichosema ni kuwapotosha Wakenya kuhusu manufaa ya mpango huo. Ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa salama? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor. Hii watu wote tumeamua wachukue vitambulisho na wachukue voters card, ndio sisi tukue tayari kuhakikisha kwamba Ruto ni tu. Nataka kuhakikisha kwamba Kakamega iko lo. Mheshimiwa Rais kutoka Siaya, hii Busia, Kakamega, Vihiga na Bungoma tuko block moja na tuko ndani ya tuta. Huku ushindani wa kisiasa ukiendelea kushuhudiwa magharibi mwa Kenya, Rais William Ruto aliungana na viongozi wa kanisa kutoa wito wa amani. Kauli sawia ikitolewa na askofu mkuu wa ACK Jackson Ole Sapit. Let us tame our speeches, our tongues, because they are the very matchbox that can ignite sparks in our nation. We don't want that to happen. Wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons. Wanalete fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie. Hatutaki kamwe taifa letu liende kando na kuweka amani na kudumisha amani. Kwa kama Nehemiah, who built the ruined Jerusalem wall, and when he was building, he was being distracted, but he said, I will not come down until I finish building the wall. Katika hotuba yake ya kwanza kama askofu, Ekuru mwenye umri wa miaka 53 aliwasilisha dira ya uongozi wake iliyojengwa juu ya nguzo 6, akisema ataangazia uongozi bora, elimu, huduma za afya, teknolojia na kueneza Injili na uhamasishaji wa rasilimali. Miaka 35 tangu kuanzishwa kwa dayosisi ya Katakwa, wakazi wa Teso sasa ukurasa mpya umeweza kuanzishwa chini ya Askofu Vitalis Ekuru. Rais William Ruto aliyehudhuria hafla hii amesema kwamba amani sio jambo la kujadiliwa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo viongozi wa kisiasa na vile wa makanisa wataweza kuhakikisha amani inadumu hapa nchini Kenya. Violet Auma, KTN.